Mimi ni rafiki mkubwa ya Kalonzo. Rafiki mkubwa ya Kalonzo. Nilipokuwa mdogo nilifanya kazi na yeye. Na atawaambia. Mimi nilifanya kazi nikiwa Amerika huko, nikamfanyia kazi ya mkono. Na kutoka hapo niliporudi hapa, nikafanya na yeye. Hata na Kaloki. Kaloki will tell you, we worked for Kalonzo with him, tukiwa US. Yeye akiwa Texas, nikiwa Washington DC. Na urafiki yangu ikaanzia hapo na Kalonzo. Ni mtu na muheshimu, ni kiongozi. Lakini kidogo, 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 ile madharau wanaonyesha hapo, hata kama mimi niko upande huu, mimi nasikia kwa roho yangu. Juzi tukiwa Othaya hapo, tunaenda kwa funeral ya mzee Kibaki. Mimi nilikuwa na naibu wa rais. Kalonzo akafika na rafiki yangu, anaitwa Kio, senator wa Mbua. Wakati aliingia ile nyumba tulikuwa tumewekwa, Kalonzo anaenda kusalimia Raila, akasalimiwa hivi. Raila anaangalia upande ule na kusalimia Kalonzo. Nikajiuliza, huyu ni mtu atakuwa running mate ya mtu kweli? Akaenda kusalimia Uhuru naye akamsalimia hivi. Nikauliza Kalonzo, because rafiki yao, nikamwambia, ati Raila amesema, ndio nikufanye wewe running mate, enda ufanyiwe interview, na enda kuambua, seneta wako. Yani anaweka komiti, ati sasa Kalonzo ataenda mbele ya Wambua, awambie, ningependa Wambua wewe unirecommend kwa Raila, nikuwe running mate. Dara wengine na shinda hiyo jameni kweli? Hata kama kweli upendi mtu, uwezi wanyesha madharao kama hiyo. My message to Kalonzo Musyoka and all of those remaining people kwa huko, huko kwa Azimio. Let me tell you in uncertain terms. Sisi, ile madharao Uhuru Kenyatta alionyesha naibu wa rais kwa kumfukuza from 2018. Hiyo madharao ndio ataonyesha nyinyi wote kwa sababu kwa upande huo. And I want to say without fear of contradiction, haitapita wiki mbili huyo Kalonzo atatupwa kama ile viazi iko moto umeweka kwa mdomo. He will be thrown away. And I want to implore Kalonzo Musyoka, those of us who are in the Kenya Kwanza, we still believe Kalonzo Musyoka has a contribution to make kwa Kenyan leadership. Come to our side, let's work together.